tushirikiane na president wetu, mkuu wetu, ambaye ni kiongozi wetu katika taifa letu, President William Samoei Ruto, kwa sababu ifikapo 2032, we are supposed kuwa tumepanda 15 billion trees, na sasa munaona Green Forest Alliance ambao wametusaidia na seeding sana, na tunawashukuru sana. Na kwa hivyo siku ya leo tutasema tutalonja hapa, kabla tujaenda kwa kiwanja pale Nembure kucheza mpira, tuanze mpango wetu na njia ya kufanya tea planting, tuweze kusaidia sisi wenyewe na kusaidia serikali, na pia kusaidia mazingira yetu. Tusiangalie tu ni president tunasaidia. President haitaji miti, lakini nchi yetu ya Kenya tunahitaji miti. Kwa sababu ya chakula, kwa sababu ya mvua, kwa sababu ya pia hewa safi ambayo tunaweza kufuta na kupumua kila wakati. Jukumu langu kama mama county ni kuhakikisha ya kwamba hata mimi niko katika mstari wa kwanza, mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba tunashirikiana pamoja na serikali yetu, national level na county level, tuweze kuona mazingira yetu imekaa asalama wasalimi. Sisi kama wanafunzi na walimu, when we plant our trees today, we are here to adopt a tree program and adopt a tree program where every student atashughulikia seedling yake. And that is why we talked with the rainforest and assured them that all the institutions that we are partnering with, we will be able to take care of our trees. And the institutions, we have our workers, we have students. So the head teachers and the principals ensure that the trees we plant today, and we are doing it across the four constituencies, that the students will be watering their trees day in, day out, so that we can conserve our environment for the near future and for the rest of our life. So that at the end of the day, we will not be having the issues that we have been having, of having problems with food, having problems with our environment. So we are adopting a tree program, whereby it is a student take care of their own trees and nurturing those trees.